Hawa wapenzi watazamaji, mayai iko kwa wingi. If you are interested, just call me. Delivery tunafanya. Na ikiwa unahitaji mayai mengi, you can give us the chop. Naona hizi ni pure grade. Mayai ukiangalia ndani, the yolk is yellow. Unaangalia size tunaendelea kutoa. Mayai iko. So wateja, customers, karibu karibu kwa wingi. Tupe kazi ili tupate kusaidiana kwa biashara. You can call us, you can call us. Unaona sinataka direct kwa kuku. Size ni kubwa sana. Size nzuri kapisa. Yai ndani na kuambia ni yero. Kasi kwa hapa. Ukipenda utaniita, utanipigia simu 07 05 962 710. Karibu customer. Tufanye kazi pamoja na mbarikiwe. Kuwa na wakati mwema.